Mtazamaji wetu wa Leo Njo Leo TV, asante kwa kuungana nasi. Na leo tunampokea kule Joseph Tata, anayekuwa mtaalamu kwa mambo ya mazingira na hata mtaalamu vile kwa makundi ya wapiganaji. Na leo tunampokea anazungumza nasi kuhusu mambo ya vita inayoendelea huko eneo la Beni, ni mashariki mwa DRC. Namna gani jeshi la Kongo linaweza likifanya, na hata serikali letu linaweza likifanya nini ili kumaliza vita katika eneo la Beni? Nampokea Joseph kule Tata. Tumetaka kufahamu tena kidogo, wewe ni nani? Naitwa wakili ama advocate kwa Kiingereza, Joseph Kule Tata. Mimi ni mtafiti wa mambo yanayohusu mazingira, sheria ya mazingira au droit de l'environnement. Nahusika pia na utafiti kuhusu mambo ya vikundi vya wapiganaji vita, yaani hawa hivi vikundi vya watu walio tofauti na jeshi yetu ya Kongo, tunaita ma groups armées, armed groups. Na najaribu kufanya utafiti pia kuhusu wale watu na silaha, namna gani zinazunguka katika jimbo yetu. Hii mambo yote na nafanya utafiti juu yake. Mimi pia ni mwanafunzi kunako chuo cha Kikatoliki cha Graben, yani university. Niko nafanya doctorate pale, nafanya masomo ya doctorat droit. Asante kwa kujifahamisha kwa watazamaji wetu wa Leo Njo Leo. Lakini kwako tumekuita leo ili kujua nini watu viongozi wa DRC wanaweza kufanya ili kumaliza mgogoro na vita inayoendelea hapa mashariki, zaidi sana hapa Beni, na makundi fulani fulani nyingi ambazo zinapatikana porini. Lakini kwako, je, wewe ukiwa mtafiti wa mambo inayohusu makundi ya wapiganaji, vita inaendelea Beni na raia wengi sana ikiwemo hata na majeshi wanafariki, una mawazo gani kuhusu mambo ambayo yanapitika Beni hapa? Mwanahabari, mambo ya Kongo sio mambo ya kutafutia mbali. Mgogoro tunao Kongo na zaidi hapa Beni. Kama vita vimefanya miaka saba, watu wamefariki maelfu, zaidi ya 1500 leo watu wamefariki huko Beni huko, na bado watu wanaendelea kufariki kila siku. Mbinu zote wamejaribu kuzifanya huko Beni, wanaleta majeshi, wanaleta ahadi kwa raia, wanafanya kitu gani, hii yote ni kama vile haisaidii chochote, maana watu wanaendelea kufa. Kabla hatujazungumzia suluhisho au namna gani wanaweza serikali na viongozi wa inji na wakongomani wote kwa jumla tunaweza kutatua shida ya Beni, ingebidi tujue kwa nini Beni inapatikana katika shida kama hiyo. Kwa miaka saba watu wanachinjwa kama nyama. Habari hizi hakuna asiyezijua, wakuu wote katika ulimwengu wanazijua. Yeye anayewakilisha katibu mkuu wa UN, wa Umoja wa Mataifa hapa Kongo, kila mara anapopeleka habari za MONUSCO kupeleka ripoti, anazungumzia pia mambo ya Beni. Yaani hizi inji kubwa kama vile Amerika, Ulaya na wengine wote wanajua kila kitu kinachopitika Beni, lakini ulimwengu mzima wananyamaza. Ni nini inazuia sasa? Ni nini inazuia? Ni ulizo nzuri. Katika ulimwengu wa kimataifa hakuna urafiki
mkamilifu. Yaani hakuna mtu atakupatia msaada sababu tu umeumia. Kongo ni nchi ambayo ina pesa nyingi na mali mengi chini ya ardhi, juu ya ardhi, na utajiri wote ni utajiri ambao unatuletea shida, unavuta wale maadui zetu. Tukitaka haya mambo ya Beni ya kwishe. Leo ni Beni. Labda kesho itaendelea na kamata Kindu. Kesho yake inaweza kuendelea mpaka Equateur. Tukishindwa kudhibiti hii shida kwa nivo ya Beni 50 km kare. Yaani karibu kilomita 50 square. Sijui utasema namna gani kwa Kiswahili. Kama tunashindwa kudhibiti hasa ikichukua jimbo 2-3 tutafanya namna gani? Yaani hatutaweza kufa kudhibiti hiyo. Kabla tutafute solution inabidi tujue sababu. Sababu ni nini? Sababu ni moja. Kongo ni inji ambayo tunatoka mbali sana. Yaani yule ambaye alikuwa kiongoza inji zamani wakati Mbeleji anaondoka, alifanya namna yote kusudi ulinzi wake peke yake, yaani ulinzi wa mamlaka yake, yaani marehemu Mobutu, ndio udhibitishwe. Lakini jeshi likiwa na nguvu sana linaweza kufanya kile kile alichowafanyia Kasavubu na Lumumba, nayo wanaweza kumfanyia yeye. Kwa hivi ilibidi jeshi isiwe na uwezo wa juu sana. Wawe waregevu, wasipande juu sana. Mbeleji mwenyewe wakati aliondoka alijenga jeshi ambayo ilikuwa na nguvu, sababu ni jeshi ambayo ilisaidia kwa vita vya kwanza na vya pili vya kiulimwengu. Tunasikia kwamba walipigana huko Garamba na tafadhali kule Gambela, Sayo, walifika mpaka Machad kule, walipigana sana, wakapigana, na kwa ajili ya msaada ya Kongo ndio maana Belgique au Ubelgiji ilijulikana kiulimwengu kama imesaidia sana katika kushinda Ujerumani. Sababu jeshi yetu ilifanya kazi wakati ule. Na hii ushindi ambayo walipata kule, jeshi yetu ilikuwa ya kwanza wakati ule wa ukoloni katika Afrika mzima. Hakuwa jeshi kama yetu. Lakini mzungu akafanya namna yote kusudi wale wakongomani askari wasipande juu. Yaani wasipande tabaka katika uongozi. Wasipewe peta za juu sana. Wabaki tu askari wa chini. Na walipoondoka wazungu, askari wetu walikuwa hawana ule utaalamu wa juu wa ile tunaita commandement. Yaani kusema wanaweza kuongoza ile vikosi vya jeshi vya juu, hawakuwa na ule utaalamu wa kutosha. Mobutu ambaye angesaidia kwa ule uwezo walikuwa nao, aongeze ile elimu, naye akaogopa naye watamgeuka kama vile aliwageuka Kasavubu na kina Lumumba. Yaani akajaribu kuchunga jeshi namna hiyo. Haya yalikuwa ni makosa makubwa sana mpaka leo yanatuletea tatizo. Na ile shida haikuishia pale, ikaendelea. Tunafika wakati Mobutu anaondolewa. Anapoondolewa, waliokuwa katika deal ya kumuondoa Mobutu, bahati yetu mbaya hawakuwa wakongomani. Ilikuwa ni Rwanda, ilikuwa ni Uganda. Walipoingia kwenye nje wakaona utamu wa asali ulikuwa huku, hawakupenda kuondoka. Ilibidi wafanye namna yote kusudi waingilie jeshi yetu, wakaweka kila watu. Yaani katika mkataba ule wa Sun City tulifanya makosa mengi sana. Wakati walisema tuingize makundi yote yaingie. Yaani kuna watu ambao waliingia kwenye jeshi, yaani waliingia msituni kufanya hiyo wachukue silaha, makundi madogo madogo yale. Sababu walikuwa na haja ya kuiba tu. Kuna wengine waliingia huko kwa sababu walikuwa na haja ya kula ngombe za watu, sababu wanakula ngombe za bure. Wanachukua wanawake bure. Kuna watu wengi waliingia katika haya mambo. Kuna wengine waliingia katika haya mambo ili wachunge kijiji chetu kisiwe na shida na bili tuchukue silaha. Wale wote wakawachukua, wakaweka kwenye jeshi. Wakachangana na wale jeshi za Mobutu na kadogo ambazo zilikuja. Hawakuwa na msimamo mmoja, hawakuwa na objective moja, ikaleta matatizo mengi. Sahi tunaongea Kongo
haina jeshi ambalo liko timamu kulinda inji ya ukubwa kama huu na utajiri kama huu na raia wengi kama hao. Unasema hivyo ijapo kama huu na raia wengi kama hao. Unasema hivyo ijapo miaka saba hii imeisha, jeshi wanaendelea kufanya doria na kulinda raia hapo Beni japo mauaji. Wacha mimi nikuambie ndugu yangu, kuna vitu vingine ambavyo watu wanashindwa kuongea. Kuna mtaalamu mmoja ambaye alisema connais-toi toi-même. Socrate. Socrate akasema connais-toi toi-même. Ukijitambua wewe ni nani, una shida gani, ukitambua shida yako na unaikubali, unaweza kuishinda. Inabidi tutambue kwamba jeshi ambalo tunalo ni jeshi la changa changa. Namna gani? Ambalo linabidi wameingiza watu wa kila aina. Watu ambao unajua kama waziri wa jeshi yani wa ulinzi alikuwa ni Mnyarwanda James Kabarebe, wakati Wanyarwanda wanarudi kwao mzee Kabila na warudisha. Yeye alikuja peke yake Kongo, si alikuja na jeshi mzima ya Rwanda, ilikuwa Kongo. Kuna wengine ambao walibaki, ni wengi, na kuna wengine ambao katika hii Kongo unakutana mwanajeshi kukiwa shida kidogo, kama kuna shida au kama nasikia kuna mapambano kidogo inafanyika katika inji ingine, anahusika sana na hayo. Lakini magumu ikiingia kwenye jeshi yake na kwenye inji yake, yeye anajisikia sasa vile hahusike. Yani nafuatilia sana mambo, anaonesha upendo wake wa juu kuhusu inji jirani kuliko inji yake. Hawa ndio wengi katika jeshi yetu. Mtu ambaye anajua, anajijua yeye mwenyewe na anafurahi kuitwa mtu wa inji ingine tofauti na Kongo, lakini anapatikana kwenye jeshi yetu, atatusaidia nini kwenye mapambano? Sasa tukiendelea nawe mwalimu, una mawazo ama unataka serikali wafanye nini? Yani kwa sasa jeshi letu wanafanya kazi kwenye uwanja wa mapambano, lakini wenyewe kwa sura yao ya leo na hali yao ya leo hawawezi wao wenyewe kumaliza hii shida. Namna gani? Hawawezi. Kwa nini? Sababu hawa wengine wote ambao wanakuja, unajua watu wanajaa huko Beni wanatafuta ni dhahabu, wanatafuta kakao. Kakao inashuka, inavuka sana huko Uganda. Yaani mafactory ziko huko, wanachapa kazi kabisa kila siku, toni zinaingia. Government ya Uganda na ya Rwanda wananyamaza kimya. Yaani mali inaingia kwao. Dhahabu, kila kitu, mawe ya madini ya bei inaingia kwao. Wale watu wanataka hali ibaki hiyo hiyo na waendelee na shida iendelee katika Kongo. Kusudi tuwe na amani, inabidi tuwe na ule uwezo wa kutisha wale watu. Inji ambayo haina jeshi lenye linaogopesha watu wengine, linaogopesha majirani. Hata mlie, hata muombe Mungu, hata muende kwa maombi, hata mfanye nini, hata tulalamike, tuelezee wa Amerika, tuende China, tuende wapi, hatutaweza kutatua mzozo wa Beni. Kusema jeshi la Kongo haliogopeshe Uganda. Haliogopeshe. Hii ninasema je m'assume. Na kuambia jeshi letu haliogopeshe mtu. Sasa hii hatua ni hatua ngumu sana. Raisi hataweza kumaliza hii tatizo leo. Na sisi hatuwezi kukubali tuchunge waendelee kuchinja watu hadi siku jeshi yetu tapata nguvu ya kutosha. Kumbe cha muhimu ambacho mimi kama mtafiti, katika utafiti wangu nilipochunguza mambo kwa urefu na kwa upana, hata kwa undani, nikaona suluhisho au solution ni moja tu kwa sasa. Nini? Ni kutumikisha kile kifungo 63 cha katiba yetu ya Kongo. Article 103 ya constitution. Inasema nini? Ambayo inasema wakati inji inavamiwa kutoka upande wa inji na maadui, kila raia, kila mkongomani ana jukumu, yani devoir, na pia ana ruhusa
ya kufanya nini? Ana ruhusa, sijui niseme namna gani kwa Kiswahili, yani ana droit. Sio mapasho, mapasho ni ile jukumu. Ndio, jukumu. Lakini ana haki. Ana haki ya kupigania inji yake. Sasa mimi na wewe tugiulizana, ndugu yangu. Kama wanasema kila mkongomani, mkongomani sio mwanajeshi tu, sio polisi tu. Kila mkongomani ana haki na ana mapashwa, ana jukumu ya kupigania inji yake wakati ule. Asichunge jeshi wapigane wenyewe. Asichunge sijui rais apiganishe mwenyewe. Kila mkongomani awe lawyer, yani wakili, avoka kama mimi, awe mwalimu wa university kama mimi, awe sijui mkulima, awe mfanyabiashara, watu wote, sisi sote, awe mwanahabari, awe nani, sote tunapaswa kushimama kama mtu mmoja, tunapigania inji yetu hadi adui tumuvunje na tumtoe mbali. Sasa tutavunja adui namna gani? Japo government inasema hata makundi waache silaha, wazisalimishe na kutoka po. Haya, asante kwa ulizo. Unajua ni rahisi sana. Ni rahisi sana, ni kitu ambacho tunaweza kukitekeleza kwa urahisi. Namna gani? Hapa nataka kufanya tofauti kati ya wale watu ambao wakongomani ambao wanazungumziwa kwenye mkataba, yani kwenye kifungo 63. Wanasema kila mkongomani wakati ule ashimame, afanye apiganie nchi yake. Tutapigania namna gani? Inabidi rais wetu wa Kongo, na hizi yani kazi zote kubwa kubwa kama vile ma institution zote za inji, kama vile parliament, yani wanaita nini, le parlement, chumba cha yani wanabunge wote, mawaziri, wa governors na wengine wote na wataalamu. Huu ndio wakati wa kutumikisha hicho kifungo. Namna gani? Inabidi wanaita watu wote. Watu wote washimame kama mtu mmoja. Nitaleta mfano. Wakisema kama vile kwenye mji wetu wa Butembo, sisi wa lawyer, wana sheria na waamuzi, yani wa magistrat, tunashimama pamoja kila siku asubuhi kabla ya kuanza kazi, kama saa sita ya usubuhi, yani saa 12 ya usubuhi. Kabla uende kazini, tunaingia kwanza mahali fulani, tunafanya mafunzo kidogo. Wanakufunza namna gani unaweza kupenda inji yako. Wanakufunza namna gani inji yako kwenye hatari, namna gani unaweza kuipigania. Wanakufunza pia kupiga silaha, ni lazima sana. Wewe huwezi kupigana, mtu anakuja na silaha, wale watu wanakuja beri, wanakuja na silaha, hata nzito nzito. Hawatumii mipanga peke yake, wana silaha na kila kitu. Wewe raia, katiba, yani constitution inakuambia uende uwapiganishe, utawapiganisha mikono mitupu? Haiwezekani. Jibu ni hapana. Yani inabidi tuchike pia silaha, tuende tupiganishe wale. Sasa kile kitu kifanye namna gani? Sio kwamba katiba inawapatia sheria wale vikundi walioshika silaha kiharamia. Wale walioshika silaha kiharamia kama vile wa majimaji na wengine, ni watu ambao walishika silaha sio sababu inji ilivamiwa kutoka inji, lakini sababu ya masilaha yao. Walitafuta wale ngombe za watu, waibe mali ya watu, sijui sababu za hovyo zile, wachunge sijui miji au vijiji, ndio maana walishika sheria, walishika silaha. Lakini hapa unatuambia tushike silaha inji inapovamiwa. Yani wakati huu ni kuchukua wale raia ambao hawako katika yale mambo kulingana na mikataba ya kazi. Yani kazi ambazo watu wanazitumika. Wakichukua kwa mfano wa magistrat ya Butembo, muko ngapi watu ambao wanaweza kufanya hii kazi? Tunaweka wagonjwa kando na wazee sana kando. Kila asubuhi wanafanya hiyo kazi, hiyo mafunzo. Na kuambia kwenye miezi mitatu tutakuwa na wa magistrat ambao Butembo ikivamiwa wanaweza kufika hapa, wanawakabulia ile zile silaha, watapigana, wanasaidia jeshi. Sisemi jeshi waivute,
ama, lakini haikuwa na nguvu ya kutusaidia kikamilifu mbele ya shida kama hii. Ni shida kubwa sana. Na wajeshi kama wao, unamuona mtu anavaa vazi la kijeshi, ana silaha, mnapambana, ile wanaita convention, disons, le combat ou la guerre conventionnelle. Munapigana kulingana na mikataba ya kimataifa ya vita. Hii sio ambayo inafanyika huko. Cha pili, wale watu wapigana na jeshi, wakipiga jeshi ni kama vile kwa shida tu, lakini wanaendea kwenye raia, wanajifanya kama raia na wanaua raia. Sasa ni kwa nini kwanza? Jeshi yetu haikujifunza utaalamu na ujuzi wa kuweza kuchunga raia na maadui kama wale. Wale ni maharamia. Sio de terroriste. Yaani ni watu ambao hawana utu ndani yao. Wanakuja tu wapure mali na wanaona ni vizuri wakimaliza watu wote sehemu ile, hii sehemu ya inji itakuwa inji yao na watafanya kila kitu wanaweza kule. Na kusema ile nao ni lengo lao. Ndio lengo lao. Na mataifa ambayo ingitusaidia, ingitusemea, ingitutetea, inakutana sisi wenyewe hatuna nguvu. Hawawezi kukutetea kama wewe mwenyewe hauna uwezo hata kidogo. Ukiwa na uwezo wanaona kwamba huyu hivi anachokozwa, atakapofanya reaction itakuwa mbaya sana. Itaumiza na adui yake pia na jirani aliye pembeni itamuumiza. Inji kama Korea, nani Korea ya Kusini. Ni Kusini le Nord. Korea du Nord. Ulisikia Trump alitafuta kuwachokoza muda fulani rais wa Amerika. Lakini wakati walisema haya tunapambana sasa, Amerika kasema tafadhali tuongee. Tunasikia inji kama vile Afghanistan. No. Inji kama Korea, nani Iran. Iran pia walimuua huko nani jemadari mmoja general. Amerika ikampiga, alikuwa na watu wake, walinzi wake, iko naendea kwenye uwanja wa ndege wakampiga. Akasema sasa hivi tunaharibu mambo. Amerika ikaomba huruma. Ikasema tumefanya makosa, tunakubali. Samahani. Sababu ni nchi ambayo inaogopesha. Kongo haiogopeshi. Yaani vita ya Beni haiwezi kuisha. Kusudi Kongo iogopeshe, jeshi letu liogopeshe, cha kwanza wafanye wale watu wote katika hii societe yetu, katika ujamii, watu wote wapate mafunzo, wasiogope kitu. Tutajua huyu mtu amejifunza miezi mitatu, amejua kupiga silaha ni kitu gani, amejua mapambano kakuja naweza kusaidia jeshi, na wale watu wanakuwa na mkubwa yao wanajulikana, na wasipewe silaha, wanabaki hivyo hivyo. Kama shida inaingia Butembo, wanawapatia silaha, wanapatia si avoka silaha, wanapatia wa commerçant silaha. Inji zote za inji zitaona wakongomani wote wamejifunza silaha. Sio Nord Kivu tu. Ituri, Kisangani, hizi sehemu zote za Kongo. Wakiona tumejifunza hii kitu, wataogopa. Watajua watu wamekuwa wakali sana, watakimbia wenyewe. Lakini mwalimu, Beni hapa ni pori kubwa sana. Ni pori. Na watu ambao wanaishi hapa Butembo, sijui Lubero, hawajaona pori namna inapatikana Beni. Unaamini kwamba vijana kabisa watakubali na ukamata silaha kwa miezi mitatu tu ili waweze wakipigana na adui? Ndugu yangu, watu hata sahihi, watu wako tayari kufanya mapambano. Lakini shida ni kwamba wakubwa wetu, zaidi wale wakubwa wa jeshi, wanalazimisha vijana. Vijana walitelemuka hapa mara nyingi, wanashuka mpaka Beni, wanasema waende kwenye mapambano, wanakatazwa, njiani walirudishwa. Hii ni habari mnajua vizuri, ni mara pili mzima. Yaani wanalazimisha watu waingie kwanza kwenye jeshi, wajifunze kijeshi, ndio wakiingia kwenye jeshi wataenda kupigana na adui. Katiba isemi hivyo. Katiba inasema mkongomani wote. Yaani wanajeshi wanafikiri katiba inataka kila mkongomani awe mwanajeshi. Sote tuingie kwa jeshi, walimu wasiwe tena, kusiwe wanganga, tukue wanajeshi ndio tuende kupigana huko. Katiba haisemi hivyo. Katiba inasema wanajeshi watabaki wanajeshi. Yaani sisi raia tutasaidia wanajeshi wakati ule, tukimaliza hii kazi tunarudi kila mtu kwa kazi yake. Lakini mwalimu, Beni hapa ni pori kubwa sana. Ni pori. Na watu ambao wanaishi hapa Butembo, sijui Lubero, hawajaona pori
namna inapatikana Beni. Wewe unaamini kwamba vijana kabisa watakubali na ukamata silaha kwa miezi mitatu tu ili waweze wakipigana na adui? Ndugu yangu, wao wakuje watukamate watu sehemu mbalimbali. Kama ni wamama wauzisha nguo kwenye soko. Ndiyo. Miezi mitatu sio mingi. Wakifanya hiki tunakuambia, hii msitu ya Beni unasema ni msitu. Hapa hakuna msitu mkubwa. 50 kilometre kare. Majemadari walikuwa hapa Beni waliwasukuma kama 11 kama 12. 50 kilometre, kilometa 15. Tukiigawa itakuwa kilomita ngapi? Kwa jemadari 10 ni kilometa 5 kwa kila jemadari. Tukiweka watu huko Butembo tu kama tuko karibu 1000 sijui milioni karibu moja ya wakaaji. Tukitoka watu 1500 wanaondoka wanaenda huko kwenye upana wa 50 kilometre. Hii pori tutaingia ndani na wale watu watakimbia wenyewe. Hivi shauri na ombi ambalo naendelea kuelekeza kwenye wakubwa ni kwamba wasiogope, wapatie watu mafunzo. Kama ni madereva wa mapikipiki na magari, wanawapa mafunzo. Wanawapatia mkubwa yao ambaye anawajua na waelewa vizuri. Anajua huyu ni fulani kwake ni fulani, huyu ni fulani kwake ni fulani, huyu ni fulani kwake ni fulani. Siku shida inatokea, wanakuwa na haja ya wale watu. Watakuja tu wanatukabulia silaha. Kila watu wana mkubwa wao. Na ule mkubwa tayari amepata mafunzo. Tunaweza kuingia, tunafanya kazi haraka, tunasukuma wale wapumbavu. Cha pili, mwana habari. Kongo, najiuliza, Kongo inakosa pesa? Hii shida ya Beni hii, tunajua kama kuna wanasiasa wa Kongomani, wapumbavu ambao wameingia katika huo ujinga. Wanashirikiana na adui, wako. Kuna wengine labda watoto wa moja ambao wamepuvushwa akili, wameingia katika haya makosa. Tukitumia siasa, yani sayansi ya leo, teknolojia ya leo, kuna vitu wanaita radar, kuna vitu wanaita satellite, wanaita GPS. Tukiweka hapa Beni leo hii karibu 3 juu ya 4, yani 3 out 4 ya hiyo sehemu ya Beni, watu walishakimbia, wanaondoka, watu wengi kabisa, watu wote, yani huko ndani huko kwenye msitu watu wengi walisha kuondoka. Hata labda ndege ndio utaona huko. Hasa tukitumia huo ujuzi, hiyo teknolojia, rais wetu anaiweka kwenye anga. Inaangazia huko. Si wataona kila mtu. Kwa nchi zingine si ndivyo wanafanya? Inaweza kusaidia wale ambao wanakuwa na silaha nzito nzito, wanaona hapa kuna mtu. Hapa kuna watu. Hawa watu raia wamekwisha kuondoka, yani ni adui. Wanawapiga. Cha pili, kwa nini hawamwambie, hawamuulize Museveni, kaka huyo tunapata kwako inatoka wapi? Waparlementaire wako Kishasa, wako nafanya nini? Kazi yao ni kufanya tuma misio, wanaondoka Kishasa, wanakuja Beni, wanakuja kuzunguka, wanafanya misio parlementaire kwenye miaka 7. Kwa nini hawaondoke ile misio parlementaire, waende wamwambie Museveni, kuna anani barabara fulani, kata fulani, tunasikia kuna izini ya kakao. Tuambie kakao yako inatoka wapi? Wamuulize, yeye ni inji jirani. Rwanda kunaingia madini mingi sana. Wamuulize coltan atosha wapi? Yaani mimi nafikiri tatizo ya Beni kuimaliza, tunaweza kuimaliza, miezi 6 iko nyingi sana. Wasaidie wakongomani wote, Kasai waforme watu, na wale watu watakuwa nalipwa. Huko kwako nyumbani mimi natoka asubuhi, napita kwa ile mafunzo sababu napenda inji yangu, nikimaliza nenda kazini. Hakuna mshahara. Kongo haitapoteza pesa yoyote. Tukibaki na wewe mwalimu, na tuko tunaendea mwisho ya kipindi yetu, nitarudia nyuma kidogo wakati unasema watu wapati silaha. Na inji huko ambapo tupo kabisa, wewe hauogopi kwamba silaha wakitupa tunaweza kuwa na hasira kubwa na hata tunapiga wenzetu masasi? Hauamini hiyo kabisa, hauogopi? Hakuna kitu, hakuna kazi au mafunzo duniani ama shule duniani ambalo linajifunza mtu kuwa na discipline kuliko jeshi. Kama tunafunzwa kijeshi, tunafunzwa silaha, namna ya kupigana, kila kitu, tutapata hiyo discipline. Watu watajua namna gani ya kujicontrol. Na watu hawatapewa silaha wabaki nazo nyumbani. Wakati kunakuwa shida fulani, wanasema
mkubwa, yani kamanda wa wale wa avoka, kamanda wa walimu wa university, kamanda wa walimu wa sekondari Butembo ni nani waliojifunza jeshi? Wanakamata huyo na muomba hizo 15. Yani control iko na organization itakuwa. Hii mambo watu wanaogopea kufikiri silaha zitapotea zitaenda huku na huku, haiwezekani ifanyike. Ni kitu ambacho watu wanaweza kuikalia kitaalamu. Mimi nazungumza kama mtafiti, kama mtaalamu, kama bwana siasa. Najua ni vitu watu wakikalia wanavipanga vizuri, vitaendeka vizuri na hakuna silaha itapotea. Na hii ndio njia moja kwa leo ambayo inaweza kutusaidia kumaliza vita ya Beni. Asante mwalimu. Mtazamaji wetu, tunaendea mwisho wa kipindi kietu, na labda tufike mwisho, nitaomba mwalimu kule Tata Joseph anayekuwa mtaalamu na mtafiti kwa mambo ya makundi ya wapiganaji na hata kwa haki ya mazingira, una neno lako la kipekee ambalo naweza ukipana kwa wakongomani wote na kwa watu wote ambao wanakufuata kwa sasa? Yaani neno la mwisho mimi naweza kupana hapa ni kuambia wakongomani, ndugu zangu wakongomani, dada zangu wakongomani wote, Kongo imeteseka siku nyingi, lakini tusivunjike moyo. Kuna namna, yani kungali bahati, kungali njia moja ya kutusaidia. Na njia yenyewe ni kifungu au article 103 ya constitution. Fungu 63 ya katiba. Sisi wote mahali tunapatikana, kila mtu walio karibu na rais wetu, walio karibu na mawaziri na watu mbali na wakubwa mbalimbali, wafanya habari, wapasha habari, ikuwe waganga, ikuwe kila mtu kwenye kazi yake, tufanye nguvu, tupitize ule ujumbe ili wakubwa wetu watusikie, wakubali kutumikisha hii kifungu, sababu ndio bahati yetu ya mwisho. Kama sivyo, shida itaendelea. Na hii hatari ya Beni, siku nyingine utasikia inaanza pia kwenye jimbo lingine. Kama Kongo haiogopwi na watu, wanajuka chokoza Kongo, kuna hatari ya ajabu. Hakuna vita itaisha Kongo. Kila mjinga atakuwa anakuja kufanyia upumbavu hapa kwenye nchi yetu. Lakini tukifunzwa sisi sote, kijeshi itatusaidia, wakati jeshi letu likijengwa pole pole, sababu sio leo na kesho litakamilishwa, litahimizishwa. Yaani hii ndio ombi yangu kwa wakongomani wote. Nawashukuru. Asante mtazamaji wetu wa leo njo leo, na ni hapo ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa kututazama na ungana nasi kwenye Leo Njoleo TV. Mimi ni mwanampenzi Manjikele.